Neno moja kwa watazamaji wa Don TV na kwa mashabiki zako ambao wanafuatilia Mkali, kwa sababu Mkali ni mtu mzima ambaye anawakilisha Morogoro. Napenda sana watu wangu, mashabiki zangu wa kila sehemu. Kikubwa usiache kusubscribe Don TV. Hivyo ninawapenda sana mashabiki zangu. Unakupataje katika mitandao ya kijamii? Social network Mkali Original, Instagram Mkali Original, YouTube Mkali Original, WhatsApp Mkali Original, nyumbani Mkali Original hivyo.